Ya, naitwa Rico Singo kutoka Zanzibar, Tanzania. Tukizungumzia zamani na sasa, sasa hivi tunaona kabisa kama mziki umekuwa na mabadiliko makubwa. Mziki umekuwa ni biashara kubwa sana. Kwa hiyo mziki sasa hivi unaendana na uwekezaji, na ndio maana unaweza kuona kabisa kama zamani walitoka labda wasanii wengi, sasa hivi labda kwa wachache kwa upande wa Zanzibar. Kikubwa ni hicho, game imebadilika na game imekuwa tofauti na vile zamani. Pia tukizungumzia upande wa pili kwamba wasanii wengi hawapati nafasi zikiandaliwa show. Hapana, show zinafanyika Zanzibar na show nyingi zinaandaliwa na fursa zinatolewa kwa wasanii wote, kwa sababu mapromota wao ndo wanajua msanii gani ambaye anaweza kufit, na mtu unapata show kwa mujibu wa kazi zako. Ukifanya kazi nzuri utapata show. Si kweli kwamba wasanii wa bara ndo wanapoa kipaumbele, ni kwa sababu ya sababu za kibiashara, kwa sababu ukimlinganisha msanii wa Zanzibar na wa bara ni vitu viwili tofauti, kwamba kuna wasanii ambao wanaokuja Zanzibar kutoka Tanzania bara, ni wengi wao ni wale wasanii ambao wamehiti Tanzania nzima. Kwa maana hiyo, of course, mtu anaandaa show lazima atatoa kipaumbele kwa msanii ambaye amemleta, anajua anafanya naye biashara kuliko ni labda wewe. Unajua kwa upande mwingine kwamba ni kweli kabisa kwamba mimi Rico kwa upande wa Zanzibar naandaa show nyingi sana, na naandaa show nyingi sana na pia nawapa fursa wenzangu, na naandaa show nyingi ni kwa sababu ya kama mwanamuziki unatakiwa utumie fursa iliyopo. Tayari na jina kubwa Zanzibar, na kwa hiyo sitegemei tena labda promoter aje aandae show eti anite, wakati tayari na uwezo kuandaa show za kwangu. Ndio hicho kinachopelekea naandaa show za kwangu, na pia ni somo kwa wasanii wenzangu pia kwamba wasitegemee tu show za mapromoter, kwa sababu sasa hivi kama unavyoona mapromoter wengi wamekata. Kwa hiyo kuja kukulipa msanii kile unachokitaka wewe inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo msanii, tunataka tuchungulie hii fursa. Wewe kama mwenyewe unajiorganize, unaandaa show, unakuja, unafanya. Kwa hiyo mimi show ninazozifanya nachukua wasanii wenzangu hapa hapa nyumbani, pia nafanya nao vizuri tu. Mfano mdogo tu, utaona watu kutoka Tanzania bara wengine wanafanya show, wanakuja huku wanaandaa wenyewe, wanafanya pasenti na watu wenye ukumbi. Kwa hiyo mtu usiojua kwa haraka haraka unaweza kujua kwamba watu wale wamechukuliwa, wamelipwa pesa nyingi. Hapana, wanachungulia fursa. Alafu wanafanya show, wanafanya pasenti na wenye kumbi za starehe. Kwa hiyo hicho ndo wasanii wengi wanashindwa kukigundua, na inatokea watu wengine wanalalamika, wanasema natengwa kwenye show, lakini hapana. Msanii kama msanii unatakiwa uchungue fursa iliyopo na uweze kuifanyia kazi. Hivyo.